Asante Sister Razia, thank you so much. Asante kwa kuongoza maombi, asante sana kwa kumoderate. Mungu awabariki wote kwa maombi yenu, na washukuru sana, na Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena, karibuni tena. Kwa hiyo kama alivyosema Sister Razia, tunamalizia kitabu cha tatu cha Samueli from last week. Namshukuru Mungu sana kwa hii nafasi nyingine ambayo ya kupata kibali cha kuketi pamoja na kujengwa pamoja katika neno lake. Namshukuru Mungu. Kitu kimoja napenda pia kusema, namshukuru Mungu sana kwa wachangiaji, yani michango yenu waga inanifundisha sana. I'm sure I believe inatufundisha wote. Michango yenu waga inatufundisha sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu encourage, kama mtu unapata mafunuo yoyote, usiogope kuchangia kwa sababu tunajengana. Usiogope kuchangia. Kama unashindwa kunyosha mkono, mwambie tu moderator, mimi nashindwa kunyosha mkono, naomba kuongea, atakupa nafasi, na Mungu tubariki. Kwa hiyo leo ngoja nashindwa kumove hii slide. Kama nilivyosema, leo tunasoma sehemu ya pili. Hiki kitabu cha Samueli kina mistari 21. Last week tulifanya mstari wa kwanza mpaka wa 10 kama mnavyoona hapo, ambako tuliangalia jinsi Samueli alivyokuwa akitumikia hekaluni kwa utii. Tuliona Samueli alikuwa akijifunza kusikia sauti ya Mungu, na alianza kufunua, na Mungu alianza kujifunua kwake kwa mara ya kwanza, na tuliona umuhimu wa kukaa karibu na uwepo wa Mungu. Sasa leo tunaingia sehemu ya pili ya mwisho, ambayo ni mstari wa 11 mpaka wa 21. Lakini kabla sijaingia huo mstari wa mwisho, nilikuwa naomba, kwa sababu kwa muda uliisha last week, kuna point moja ambayo nilikuwa bado sijaiongea. Nakumbuka tuli moja ya point, kwa sababu tuliongelea kusikia sauti ya Bwana, na moja ya point ambayo nilisema ni kwamba umuhimu wa kuwa na uhusiano binafsi na Mungu, ambako jinsi ambavyo unaweza kukusaidia kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo naomba leo kumalizia kipengele kingine ambacho kinasema kinaonyesha jinsi ya yani uhusiano na kuketi kwenye secret place, sehemu ya siri ya Mungu, especially katika kusikia yale mambo nyeti ambayo Mungu anataka kukufungulia. Ukisoma mstari wa 3 utaona jinsi Samueli alikuwa amelala hekaluni mwa Bwana, ambapo sanduku la Mungu lilikuwepo, ambayo tunaona ni ishara kwamba yuko karibu na Mungu, ambapo ndio alisikia sauti ya Mungu ikimuita kwa mara ya kwanza. Of course hakutambua, Eli alimsaidia kutambua, lakini ndio alisikia sauti. Alikuwa amelala hekaluni, alikuwa sehemu ya Bwana. Ukisoma Zaburi 91:1 inatuambia aketie mahali pake pasiri, aketie mahali pasiri pake aliye juu sana, atakaa kwenye uvuli wa Mwenyezi, atakaa kwenye uvuli wa mwenye enzi. Kwa hiyo hii inaonyesha mahali pasiri kwa aliye juu sana, kuna ulinzi, kuna salama. Kuna different version kwenye hii. Kuna sehemu nyingine nasema kae mahali salama, lakini nimechukua neno kae mahali pasiri pake aliye juu. Kwa hiyo Samueli alikuwa ameketi mahali salama, mahali pasiri penye ulinzi wa Mwenyezi Mungu, hekaluni mwa Bwana, kama tulivyoona, na ikanifanya nitafakari sana. Imenifanya nitafakari kwa sababu ukiangalia Samueli alikuwa kwenye nyumba moja na wale watoto wamekuzwa, watoto wa Eli, ambao walikuwa wakifanya maovu mbele za Bwana. Angeweza kuwa influence, kwa sababu kwanza wale walikuwa wakubwa zaidi yake, wangeweza kuminfluence, lakini alikuwa amekaa kwenye uvuli wa Mwenyezi Mungu, hakuchanganya nao, yani hakujichanganya kwenye huo uovu wao. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kukaa kwenye uvuli wa Mwenyezi Mungu. Kuna umuhimu wa kukaa kwenye secret place. Hata kama despite kuna maovu, labda sehemu jamii imezungukwa na maovu, lakini wewe unatafuta secret place ambao unakaa unajificha kwenye uvuli wa Mungu. Na ndio maana hata aliweza kusikia sauti ya Mungu kwenye haya mazingira ambayo watu wengine hawajasikia, lakini yeye aliweza kusikia kwa sababu alikuwa ndani, alikuwa sehemu salama. Apostle Joshua Solomon waga anasemaga God is everywhere but God does not meet people everywhere. Kwa hiyo unaweza kama nilivyosema, kwa hiyo ni muhimu sana. Tunaweza kusema secret place ni nyumba ya sauti ya Mungu. Secret place ni nyumba ya sauti ya Mungu, kwa sababu ni sehemu ambayo Mungu atashare na sisi siri za faragha. Kuna mambo of course hawezi kusema hadharani, hata sisi wenyewe
Wewe unataka kuongea labda na rafiki yako, mzazi wako, mtoto wako, bosi, mwajiri, huwezi kwenda tu, kama kuna vitu ambavyo ni vya faragha, huwezi kwenda tu hadharani, lazima mtafute faragha. Hivyo hivyo na Mungu, kwa sababu kwa hiyo kuna vitu vingine ndio tulidiscuss last week, tunasikia sauti, kuna utulivu, lakini kuna vitu vingine lazima uwe kwenye faragha kule kusikia, kwa sababu hapa tunaongelea kuhusu kusikia sauti ya Mungu. Ukae kwenye faragha, kwa sababu Mungu hawezi kushare tu ovyo ovyo sehemu mmekaa mbele za watu, lazima kumwe kwenye siri. Naweza kusema pia secret place ni nafasi ya kukutana na Mungu kiroho, ni mahali pa undani wa roho na ushirika binafsi wa Mungu. Lakini mwili pia unahitaji mazingira tulivu ili roho iweze kutulia kumsikia Mungu vizuri. Na kama tunavyomwona Samueli alikuwa katika mazingira ya karibu ya sanduku la Mungu, alikuwa usiku ametulia, kwa kuwa kuna utulivu. Hata watakatifu wengi kwenye Biblia tunaona wanakuwaga walikuwa kwenye mazingira ya utulivu kwenda kuongea na Mungu. Yesu mwenyewe alienda mahali utaona kuna hii maandiko, Luka inatuonyesha, Marko, Kutoka inatuonyesha pia Yesu pia mwenyewe alienda sehemu faragha yenye utulivu. Sasa kama Yesu alitafuta sehemu faragha ili aongee na Mungu, mimi na wewe si ndio tutahitaji zaidi? Na Musa pia tuliona Musa naye pia the same thing. Watumishi wengi tu kwenye Biblia inaonyesha. Kwa hiyo ndio point ambayo nataka kuijazia. Naomba tuende tukasome sasa sehemu ya leo ya 3. Kwa hiyo nitasoma kama ilivyoandikwa, alafu nitakabidhi back kwa discussion. Nitasoma kama ilivyoandikwa 11. Naye Bwana akamwambia Samueli, tazama, nipo karibu kufanya kitu katika Israeli ambacho kitafanya masikio ya kila mmoja atakayesikia yawashe. Wakati huo nitatimiza dhidi ya Eli kila kitu nilichonena dhidi ya jamaa yake kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa kuwa nilimwambia kwamba ningehukumu jamaa yake milele kwa sababu ya dhambi aliyoijua, wanaye kumkufuru Mungu, naye akashindwa kuizuia. 14. Kwa hiyo nikaapa kuhusu nyumba ya Eli, hatia ya nyumba ya Eli kamwe haitaweza kufidiwa kwa dhabihu au sadaka. Hatia ya nyumba ya Eli kamwe haitaweza kufidiwa kwa dhabihu au sadaka. 15. Samueli akalala hadi asubuhi, kisha akafungua milango ya nyumba ya Bwana. Aliogopa kumwambia Eli yale maneno. Lakini Eli akamwita na kumwambia, Samueli mwanangu. Samueli akamjibu, mimi hapa. Eli akamuuliza, ni nini alichokuambia? Usinifiche. Bwana na akuadhibu vikali zaidi kama utanificha chochote alichokuambia. 18. Kwa hiyo Samueli akamwambia kila kitu bila kumficha chochote. Ndipo Eli akasema, yeye ni Bwana, na afanye lile lililo jema machoni pake. Bwana alikuwa pamoja na Samueli alipokuwa akikua, na hakuacha neno lolote la Samueli lianguke chini. Nao Israeli wote kuanzia Dani hadi Beersheba wakatambua kuwa Samueli amethibitishwa kuwa nabii wa Bwana. Bwana akaendelea kutokea huko Shilo, na huko alijidhihirisha kwa Samueli kupitia neno lake. Amen. Naomba nikurudishie kwako moderator. Amen, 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 amen. Thank you, CEO. Jamani, kama kawaida tusipoteze muda. Tuna saa moja tu, kwa hivyo tuitumie vizuri. Biblia inasema redeem time for the days are evil. Kwa hivyo nakaribisha mtu yoyote ambaye ana kitu cha kuchangia. Karibu Sister Rebecca. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen. Amen. Kuna mambo kadhaa hapa nimeyaona, na kuna jambo leo nimeliona upya, nilikuwa sijawahi kuona. Inasema ya kwamba mstari wa 12 inasema, siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli. Kwa hiyo hapa inaonyesha Mungu alishawahi kusemaga na Eli.
kwa sababu Mungu tunajua, yani siku zote sijai hata kusikiaga mtu akihubiri kwamba Eli alishawahi kusikia haya maneno. Lakini hapa ukisoma mwenye unaona siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa hiyo ina maana Eli hata kama yeye hakuambiwa direct, labda alishatumwa mtu, labda palishatokea kitu, alishayasema. Na hii inadhihirisha jinsi Mungu wetu alivyo wa haki. Mungu siku zote ni wa haki, hawezi kuhukumu kabla pasipokuwa na yani Mungu, neno la Mungu linasema analiangalia neno lake kulitimiza. Kwa Mungu hawezi kukuhukumu kama lile neno hujalisikia. Na ndio maana tunaambiwa sisi ambao tunalisikia neno na hatulifanyi, hukumu yetu ni kubwa, kwa sababu tumelisikia alafu tumechoose not to do it. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. Kwanza, umuhimu wa kutii tunaposikia neno. Yani sio neno linakuja, neno linapokuja linahitaji our response. It doesn't come for yani pleasure. Mimi nilivyookoka mwanzoni nilikuwa napenda sana, yani katika vitu ambavyo nilikuwa napenda ni kumsikia Mungu. Kwa hiyo mimi sermons zote nilikuwa nazisikiliza zilikuwa ni how to hear God, how to hear God. Yani hiyo ndo, nina madaftari nilikuwa naandika jinsi ya kumsikia Mungu. Lakini baadaye nikaja nikakutana na mtu akasema, na hiyo kitu imenishika mpaka leo, kwamba unapomsikia Mungu unapewa responsibility. Kila ulichokisikia responsibility yako ni kukitii, ni kukifanyia kazi. Pale ambapo umesikia hujafanya kazi, unajiingiza kwenye hukumu. Kwa sababu mimi kuna wakati sana nilikuwa nasema, ni Mungu naomba unipe vision za mbinguni. Watu wengi wanapenda kwenda mbinguni, but uendi kwa sababu you want kuambia watu, nilienda mbinguni palikuwa hivi na hivi. No. It's not for your glory. It's for the glory of God. Ukienda utaifanyia nini hiyo information? Kwa any information Mungu anayotupa, as much as we want information, is for, inatakiwa action. Kwa hiyo iko kitu nimejifunza kutokea hapo. Kingine ambacho nimekiona hapa, huyu nani anasema nini, unamwona hata hapo kati anauliza mwenyewe huyu Samuel nani Eli, ni kama alikuwa anajua, anamwambia ni nini gani alisema na wewe Bwana, nakusihi usinifiche, Mungu akufanyie vivyo. Umeona, kwa sababu alikuwa anajua, yani kama ndani yake anajua kabisa kitu gani ambacho yule atakuwa ameambiwa. Na siajabu Mungu alimwambia usipofanya hivi nitamuinua mwingine. Kwa hiyo pale ni kama inakuwa confirmation. Always Mungu anatuweka na to put somewhere ambapo tunakuwa na confirmation. Mahali pengine ambayo nimependa ni mstari wa 19. Inasema Samueli akakuwa, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lolote lianguke chini. Ndio hii mojawapo ya responsibility ya kila mtu, pamoja mimi na wewe leo, kwamba neno linapokuja, our responsibility ni kuliangalia lile neno, kuliengaenga, yani kuwa custody wa neno la Mungu. Uliangalie lile neno lisije likaanguka. Kwa hiyo unatakiwa ulitunze na ulifanyie kazi mpaka lile neno litimize kile Mungu ambacho amekituma. Umeona, hiyo nayo ni muhimu. Lakini neno la Mungu tena cha mwisho nayopenda kumalizia ni mstari wa 21, inaposema naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana, nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Umeona, watu wengi huwa wanapenda kumuona Bwana kupitia watu, lakini Mungu yupo na sisi kila siku, kwa sababu Mungu ni neno. Kwenye neno la Mungu, every time unapolisoma neno, unapolisikiliza neno, unasikiliza sauti ya Bwana. Ni hii mindset yetu tu Mungu tumuombe Mungu sana tubadilishe mindset yetu, kwamba hata sasa hivi hapa napoliangalia hili neno la Mungu katika mstari wa 21, Mungu anasema na mimi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kufungua moyo wangu na kutaka kujua hapa Mungu unaniambia nini, na hili neno tusilitupe kwa watu wengine. Yani wakati nalisoma kama hivi nisisema hili la Razia, hili la Pamela. No, hili neno ni la kwangu. Hapa Mungu anasema nini? Mungu awabariki sana. Amen. Na nakumbuka hata sisi tukiwa wadogo tulivyookoka tulikuwa tunaambiwa hivyo kwamba usilichoto ukalipeleka kwa mwingine, ukilisikia ni la kwako. Naomba nimkaribishe Sister Ana, nafikiri ndio alinyosha mkono kwanza, alafu Victoria. Amen. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Amen. Siko mbali sana na mtumishi aliyepita, lakini nikiangalia mstari wa kwanza anasema naye Bwana akamwambia Samueli, tazama nipo karibu kufanya kitu, nipo karibu. Alafu mstari wa 12 Bwana anasema wakati huo. Kwa hiyo tunapo utimilifu wa nyakati.
kwa sababu hii kitu alivyokuwa ameongea mtumishi aliyopita unaikuta kwenye chapter 2. Mungu alimtuma nabii. Kwa hiyo kwa Samuel, kwa Eli akikuwa kitu cha kipya. God had spoken to him in detail from chapter 27 verse 27 mpaka 36. Alimwambia in detail, kitatokea hivi, kitatokea hivi, kitatokea hivi. Kwa hiyo huu ulikuwa ni utimilifu tu. Lakini kwa nini Mungu huwa anatutumia? Cha kwanza nimejifunza kuhusu Samueli kwamba unajua God may entrust you with hard truth that are meant to shake others awake. Can you imagine Mungu anakuambia ukamwambie mtu kwamba atakufa asiposikia, na unatakiwa uende ukadeliver, na usipodeliver na yule mtu naye anakuambia usiponiambia mabaya ya kutokea, na huku Mungu naye anakuambia unawekwa mtukati. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana na cha thamani Mungu anapokuentrust kupeleka message yake kwa mtu. Na pia mtu mwingine huyo mtu akiwa mtumishi, tafakari, unatuma message upeleke kwa mtumishi, inabidi uwe umekamilika kuweza kuifikisha ile message na mtu aipokee. Kwa hiyo navaa viatu vya Samuel, ni viatu vya kutisha sana. Mungu anataka useme na kuhani wako naye anataka udeliver. Kwa hiyo wewe katikati, hekima iwe katikati yako. Na pia kama nilivyosema mwanzoni, utimilifu wa nyakati. Mwenye Mungu anaposema wakati huo itakapofika, Biblia inayosoma inaniambia ilipofika utimilifu wa nyakati Mungu alimtuma mwanawe ili kila mtu aweze kupona kuanzia yeye. Kwa hiyo mara nyingi Mungu huwa anafanya vitu inapofika utimilifu. Mungu anapokuwa anatoa prophecy kuhusu nchi Tanzania, mara nyingi wengi huwa anaignore. Anapotoa prophecy kuhusu mtumishi Pamela au whoever, mara nyingi wewe unasikia unasema no, haitatokea. Lakini mara nyingi Mungu ni wa nyakati, Mungu wa time and season. Mtafute muda msikilize na somo la Apostle Selman anapokuhusu times and seasons. God operates in times and seasons. Kwa hiyo inawezekana ukakaa ukaomba, kama it's not the season and time, Mungu huwa afanye. Lakini hapo katikati huwa tunatend kujisahau, kama ilivyokuwa kwa Eli, kwa sababu Bwana alimpa, na Bwana anapotoa maonyo yake huwa anakuja kwa ajili ya kutusaidia sisi kuweza kupona. God's prophecy are not suggestions, they are decrees na repeated warnings without repentance. Usually huwa inaenda kwenye execution ya God. Lakini mara nyingi anapokuwa anatoa zile kitu, Mungu anapokuwa anasema kwamba nitafanya kitu fulani, au anapotoa prophecy kwamba Tanzania itakuwa hivi, ni kwa ajili ya kutoa nafasi, because he is a righteous judge. Before any judgment, Mungu anatafuta haki, anatafuta watu watubu. Kwa hiyo tujifunze, as much as we are learning uovu wa nyumba ya Eli, but lazima na sisi tujifunze kwamba inapokuja prophecy inahitaji, kama mradi umefunguliwa masikio ya kusikia, ingia kwenye toba kwa ajili ya, kwa sababu nina imagine Mungu alitamka hivi vitu, na namwangalia mtu mwingine ambaye ni mzuri, ni Daudi. Bwana Yesu alipomtuma Nathaniel akamwambia mwambie atakwenda kufa, alichofanya ni kwamba alianguka, Mungu akatangaza rehema. Alitangaza rehema pale pale, as much as zilienda, lakini Daudi alisave yeye mwenyewe. Kwa hiyo ila mfano angesimama akaanguka kama Daudi, nimemkosea Mungu, I'm pretty sure Bwana asingegairi, maana Mungu alifuta ule ufalme wakati alikuwa anatoka kwenye blue blood. If you read, ametoka kwenye blue blood from a Levite, lakini Bwana aliutoa kabisa, akasema nimegairi, akamleta Samuel. Kwa hiyo ni somo kubwa sana hapo. It's not something to take lightly. Mungu anatafuta rehema kwanza kabla ya chochote kile anapokuwa anatangaza hukumu yake. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Karibu Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mimi siko mbali na watumishi waliotangulia, ni kuongezea tu kitu kidogo tu hapo aliposema Prof na Sister Anna kwamba mimi nimependa humility ya Eli. Unajua anajua kwamba Samueli alikuwa ni mtu ambaye anatumiwa na Mungu. As much as alikuwa mdogo, lakini alimwangalia Samueli sio katika udogo wake. Ni kwamba hii message imetoka kwa Bwana na anaamini, anamwambia kwamba amwambie. Unaona? Lakini kitu kingine ninachojifunza, kama anavyosema Sister Anna, either bad or good, kama Mungu amekuambia, tunatakiwa tusimame katika kweli ya Mungu. Unajua? Na tukadeliver message kama Mungu alivyotutuma. Unaona? Tunajifunza pia katika hii, inanifundisha na inanikumbusha jinsi tunavyoangalia jinsi mambo yanavyoenda kuhusu manabii wa uongo. Tukisoma katika Ezekiel 13 ndo anaongelea manabii wa uongo wanaosema vitu ambavyo Bwana hajawatuma, si ndio? Ukisoma mstari wa kwanza mpaka 23 anasema adhabu zao pia
amemention adhabu zao, what do they get out of that, si ndio? Afu wanapenda kuongelea mambo ya peace peace wakati hamna peace. Lakini kitu kingine cha mwisho nimependa pia um, jinsi hiyo message ilivyokuwa submitted na come to pass. But my question is, hiyo nafikiri ni swali ambalo tutaliongelea mwisho baadaye mtumishi akimaliza kuongea. Unajua sio watu wote ambao they are ni manabii wa uongo. When they speak and it doesn't come to pass, does it make them like they are false prophet? Hiyo ndo swali langu, lakini tutaliongelea mwishoni. Amen. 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 Asante. Amen. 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 Natoa nafasi kwa mtu yote ambaye anataka kuongea lakini ameshindwa kunyoosha mkono. Karibu tena Bishop. Huo mkono ni original hand ama ni a new hand? Sorry, nimesahau kuluma. Bwana Okay. asifiwe. Amen. Amina. Mstari wa 14 ndio kama vile naufunguliwa macho sasa hivi. Mungu anasema, mstari wa 14 anasema na kwa hiyo nimeapa. Mungu anaapa, anasema nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu, Mungu wa rehema, wala kwa sadaka hata milele. Najua Mungu anaposema I swore, it's a very strong and irrevocable oath, yani kutoka kwake yeye mwenyewe anaposema kwamba ninaapa, ina maana kwamba haitarekebishika kwa sacrifice, na anasema kwamba it's beyond ritual. Yani mara nyingi watu tunajisahau, including myself, kwamba unajua kwamba nitatubu, nitatoa sadaka, nitafanya nini, lakini napofika mahali kwamba Mungu anasema kikombe cha uovu. I think I was speaking to Sister Pam. Mungu aliposema kikombe cha uovu cha wana wa Imori bado hakijajaa, anasema ninasubiri kikombe kijae. Kwa hiyo Mungu anasubiri kijae, anasema na kitakapojaa siangalii makunyanzi. That is God. What do we learn here? You know, there comes a point where outward religious actions, whether it's sacrifices, rituals, titles, haiwezi kakava persistent, you know, or the persistent or willful disobedience mbele ya Mungu. Mungu cannot be manipulated by religious activities. Kama nitafunga, nitasali siju sala ngapi, nitarepeat, nitafunga 3. The minute Mungu akishakusema kwamba kikombe cha ovu kimejaa, kinachofuata ni hukumu. Na hukumu ya Mungu haina mjadala. Akisema ninakwenda namaliza, nimegairi. Kwa hiyo again, I'm going back again. I don't know why I'm saying this. Mara nyingi Mungu anapokuwa anatutumia message ni kwa ajili ya kutusaidia ili tuweze kujirekebisha. Let us not wait until. Na pia unapoona kwamba Mungu amesema kwamba anakupa message kwa ajili ya mtu fulani, mimi huwa nashauri, even if it's a country, even where you live, simama kwenye gap kwa ajili ya yule mtu, kwa ajili ya kile kitu. Itasaidia yamkini kugaidhi ghadhabu ya Mungu somehow anaposema natafuta mtu mmoja. I don't know, tukifika mbinguni tutauliza kwamba ilikuwaje, lakini nahisi kama tunapopata message, tunapoziona message zinakuja yani kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya calamity, whatever, stand in the gap. Usikae ukasema kama mimi niko mbali, mimi havinihusu, wale wako kule. Hapana, stand in the gap, because tutakapofika mbinguni kwenye pearly gate, we will be asked kwamba ulivyosikia ulifanya kitu gani? Kwa nini ulisubiri mpaka calamity ikaja alafu baadaye ukaanza kusikitika? It's the same thing here. Huyu mtu alitumiwa message ya kadharau, alafu baadaye unaweza ukasema nitaingia kwenye ritual, nitafunga, tutainua maombi ya taifa. I don't know why I'm going back. Tutainua, but then God anasema nilituma. Soma Jeremia 25 na 26 utaona nilituma manabii, nilituma hivi, lakini mkadharau. Mungu atusaidie sana katika hilo. Bwana asifiwe. Amen. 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 Umeongea hapo Sister Anna, nikakumbuka kwamba kipindi kile cha decree ilitolewa kwamba Waisraeli wakauawe, alafu kipindi hicho alikuwa Queen Esther akamwambia ni hata wewe kwa sababu sometimes tunaweza tukafikia kwamba tuko exempted, kwamba mimi naishi Ulaya, mimi nafanya nini. Kwa hivyo you never know, Mungu anaweza akakubadilisha mawazo. Wewe ulipewa message ukakataa, ukarudishwa Tanzania, yakakukuta. Kwa hivyo tunapopewa kitu, hata ukikataa kwa nafasi yako, Mungu will deal with you and God will raise somebody else. Time. Okay, Sister Rebecca, karibu. Sister Rebecca, unajua hata ulivyosema hivyo mtumishi, just to add on, wakati Mordekai anamwambia akasema kwamba how do you know, just because uko kwenye borders za nyumba ya mfalme haina maana you are exempted. Akasema kwamba na usipofanya wewe, Mungu atainua mtu mwingine, lakini atadestroy kizazi chako. And that's na hiyo ndio theory.
Hiyo ndio application. Nasema ata destroy kizazi chako, lakini atainua mtu mwingine. Ni kitu cha kutisha sana na cha ajabu. Amen. Amen. Amina, Sister Rebecca. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kuna somo moja ambalo Mungu alinipaga muda mrefu, bado sijalifanya, lakini nitakuja kulifanya, na hapa tena naona kama nimeliona hapa kwenye mstari wa 11 linasema, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Hii ni katika masikio. Unajua, mara nyingi tunaomba kusikia, tunamwomba Mungu, naomba kusikia, lakini kuna kusikia kwa aina nyingi. Unaweza ukasikia mazuri, unaweza ukasikia mambo kama haya ya kusikia mambo yanayowasha. Mnakumbuka kuna wananii wale walisikia kishindo wakati hakukuwa na kishindo. Yani, my point is we need to pray for our hearing, hata kusikia yaliyo mema, yani kumwomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba hata asubuhi, wakati wote, kwamba Mungu, ninaomba nisikie habari njema. Kwa sababu saa nyingine unaweza ukapata mfululizo wa kila kitu, mara vishindo, hakuna vishindo, masikio yanawasha, habari za kuna. Mimi kama sasa hivi nimeachaga hata kusikilizaga news, kwa sababu naona kila kitu death, sijui kitu gani. There is nothing that nini inanikuza katika kumtukuza Mungu, yani hamna utukufu habari ambazo tunazisikia. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja ambacho tunatakiwa lakini mnakumbuka wakati tunafanya chapter, is it ni 2 au ni 1, wakati wale watoto wa Eli wanafanya uovu wao, hapa Mungu anamwambia hukuwazuia. Kwa hiyo ina maana Mungu alijua. Tunajua Mungu ni wake. Mungu hawezi kukwambia kitu kama hicho kitu kuweza kukifanya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua, he was in a position kuweza kuwazuia watoto wake. Na angewezaje kuwazuia pamoja ni watu wazima? Watoe, wasifanye hiyo kazi. Kwa hiyo hii inatufundisha sisi, hata sisi, kwamba Mungu will never judge us kwa kitu ambacho hatuna uwezo nacho, au akakupa kitu ambacho una uwezo nacho. Na mara nyingi Wakristo wengi tunamjua Mungu kama ni Mungu wa upendo. Mungu ni pendo, Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, lakini tunapofika mahali Mungu ni wa haki, huwa hatufundishwi vizuri kwamba Mungu akiona kosa hawezi kukuangalia akasema huyu kanifanyia kazi muda mrefu sana, huyu anatoaga sadaka sana, kama ambavyo watumishi tunaofanya nao kazi wanaweza wakaangalia wakapitisha uso. Mungu anahukumu kwa haki, na hilo ni jambo la kutisha. Na ndo ndani Daudi kuna mstari ambao unasema, Mungu akihukumu ni nani atakayeweza kusimama? Mungu awabariki. Amen. Nimemwona mtu kafungua mic muda mrefu. Jakina, unataka kuongea? Sababu naona huja mute mic yako kabla hatujamrudishia Sister Pam. Hapana, asante. Haya, ubarikiwe sana my sister. Karibu CEO, tuendelee. Amina, asante dada, asante. Asante. Naona mkono wa Sister Anna, unataka sijui kusema kitu kabla sijaendelea? Nilikuwa kidogo Na mkono mwingine. Okay, yeah. Haya, Yes, Sister Anna. yes mtumishi. Na Sister Pam unisamehe. Ni mstari wa 21 anasema kwamba naye Bwana akaonekana tena huko Shailo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samuel huko, na neno la Bwana. Labda nianze kuanzia 20. Nao Waisraeli wote kutoka Dani mpaka Bathsheba walitambua ya kwamba huyo Samueli walitambua amewekwa kuwa nabii wa Bwana, naye Bwana akaonekana tena huko Shailo. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba Samueli hakujitambulisha, ile kazi ya Bwana iliyoko ndani yake ilijitambulisha. Bwana alijitambulisha ndani yake. Unlike most of the prophets nowadays ambao wanataka kutambulishwa, wanataka kwamba tambua kazi nilionayo, tambua Mungu. Lakini you don't hear Samuel akisema kitu. Neno la Mungu linasema Bwana akamtambulisha Samueli, akaonekana sehemu yote. Tunajifunza nini? Unajifunza nini? Kwamba Mungu huwa mara nyingi ndio anayefanya kazi ya kutambulisha. When you have the Spirit of God in you, you don't need to announce yourself. The good work in you will announce itself kuhusu God. Wewe kaa kimya, alafu mwache Mungu afanye kazi, na utaona kwamba huduma inakuwa kuliko kupiga makelele. Mara nyingi Mungu huwa anapenda kujitambulisha mwenyewe through the works that is in you. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Ubarikiwe sana, asante. Kwa umeshanikaribisha moderator, sinaweza nikaendelea. Yes, please. Mungu awabariki sana kwa michango yenu. Nimejifunza sana. Kuna vitu vipya nimejifunza, na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunaendelea, mimi nitatoa michango yangu. Kitu ambacho nimesema naona sitarudia, lakini of course nadhani vitu vingi mnavyoongea ni vipya ambavyo sidhani kama ninavyo, vichache ninavyo. Kwa hiyo verse 11 inatuonyesha kwamba Bwana anamwambia Samueli, tazama
nipo karibu kufanya kitu katika Israeli ambacho kitafanya masikio ya kila mmoja atakayesikia yawashe. Umesikia eh? Masikio ya kila mmoja atakayesikia yawashe. Nadhani Hana pia umeongelea hii. Kwa hiyo Bwana anamwambia kuna habari kuu, anamwambia Samueli kuna habari kubwa inayokuja, yeye ndio mtu atakayebeba hizo habari kwa Israeli. Masikio ya washe ni msemo wa Kiebrania ambao unamaanisha kushtuka sana, yani kushangaza. Kwa hiyo kutakuwa kuna habari ya kushangaza. Tunaona hapa Bwana ndio wakati Bwana anakwenda kumwambia hukumu juu ya nyumba ya Eli. Verse 12 and 13 inatuambia Bwana akasema atatimiza juu ya Eli yale yote aliyonena, kwa maana nyumba yake ilikuwa inastahili hukumu, kwa sababu ingawa alijua uovu wa wanaye katika hekalu hakuwazuia. Alijua uovu wa wanaye katika hekalu hakuwazuia. Kwa hiyo Biblia, kwenye hii version Biblia inasema kwamba wanaye walimkufuru Mungu, lakini alishindwa kuwazuia. Kuna version nyingine inasema, hizi Biblia zetu ya kawaida inasema walijiletea laana, yeye hakuwazuia. Kwa hiyo anyway, ni dhambi kubwa hii kukufuru. According to the Bible inasema kwamba walikufuru. Kwa hiyo Eli alijua tayari, lakini hakuchukua hatua. Tumeona huko nyuma kwenye chapter 2 kama alivyosema mtumishi Ana, ukiangalia kule kulikuwa alishapewa warning. Ukiangalia nadhani kama alivyosema Ana ni iko verse 27 to 36, ukisoma utaona. Kwa hiyo ni muhimu sana, nimeogopa sana wakati nasoma hii, yani ni kwamba kufundisho ni vizuri, yani ni muhimu sana kukemea maovu. Ni muhimu sana especially kama wako under our territory, mfano kama ni watoto wetu, yani of course, yani hata kama hawako kwenye territory yetu ni muhimu, lakini imagine wako kwenye territory zetu, kwa sababu wanaweza wakatenda dhambi ambayo ikasababisha sasa adhabu ya nyumba nzima, inaweza ikasababisha adhabu ya ukoo mzima, especially kosa la laana, kukufuru, sio kosa la kunyamazia kabisa. Pia wakati natafakari hii nikasema Eli ni kuhani. Kwa hiyo Bwana angeweza kumwambia moja kwa moja, yani kumpa ujumbe, lakini kwa nini alikuwa alimtumia Samueli just kwenda kuconfirm? Alikuwa anajua tayari, lakini kwa nini alimtumia Samueli kwenda kuconfirm hizo habari ambazo alikuwa ameshaambiwa huko nyuma? Nikaona I think hii ilikuwa tu ni nafasi ya Samueli kuanza mazoezi ya kupeleka habari, kupeleka habari nzito kwa watu ambao watapokea onyo kutoka kwa Bwana, sio? Kwa hiyo hapa anafundishwa kuwa anahitaji kuwa jasiri, na somo kubwa hapa kumtumikia Mungu na sio kupendeza wanadamu. Bwana anavyosema neno, nimejifunza pia Bwana anavyosema neno tunatakiwa kunena, tunatakiwa kusema. Nadhani aliongelea Sister Rebecca. Mungu atusaidie sana katika hili, kwa sababu hapa pia tunafundishwa ujasiri, boldness katika neno lake, kwa sababu neno la Mungu tunajua wote linafanya kila kitu. Mimi I believe linafufua, linaponya, linafariji, lakini linaonya pia. Na kuna maandiko mengi utakuta tunakuwa wanadamu tuna struggle, inakuwa ni challenge kusikia, kupokea ukweli, inaitwa ukweli mchungu. Lakini Mungu atusaidie sana, kwa sababu Mungu akiongea ameongea, inabidi kujifunza kupokea. Na pia kuna dhambi utakuta zimekubalika katika jamii zetu zimetuzunguka, utakuta watu hawataki kabisa kusikia. Je, are we bold enough kuambia? Kuna dhambi ambazo zimehalalishwa na tuko nazo kwenye jamii, mfano wa mambo ya gay rights, na wanajustify kwamba God is love, wanaenda kabisa kwenye neno la Mungu, wanasema Mungu anatupenda, lakini Mungu hapendi hivyo vitu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, lakini Mungu aturehemu, atupe tena huo ujasiri kusimama katika neno lake. Neno lolote lile ambalo Mungu anatupa, nadhani Sister Rebecca ameongelea vizuri sana. Unaweza ukapewa neno sio tu kwa ajili ya kusikia, maana tunapendaga kweli kuomba Mungu nisaidie kusikia, nikusikie, lakini mara nyingi kumsikia Mungu sio for the sake of kumsikia tu kwa ajili ya kwako wewe. Saa ingine ni kwa sababu ya jamii yote inakuzunguka na ni kwa ajili yake, kwa kusema za ukweli. Pia naamini hapa Samuel alikuwa anafundishwa, na yeye pia alikuwa anafundishwa ujasiri kupeleka hili neno, kwa sababu tunaona kwenye verse 15 tunaona hapa verse 15 anaogopa kumwambia nani, anaogopa kumwambia Eli, lakini Eli anamwambia usinifiche, Bwana akuadhibu vikali kama utanificha chochote alichokwambia. Unaona anaogopa kumwambia, lakini Eli anajua kuna kitu, Eli anamwambia usinifiche,
Bwana akuadhibu vikali kama utanificha chochote alichokwambia. Imenitafakarisha sana hii. Yani sijui hapa tutaidiscuss, yani sijajua, kwa sababu naona hapa Samueli anampa maneno makali sana. Eli anampa Samueli maneno makali sana, anamwambia Bwana atakuadhibu vikali. Unajua yani maneno ambayo ya mtu hataki mchezo kwa neno la Mungu. Kwa hiyo nimetafakari sana, kwa nini hajaweza kuwa mkali hivi kwa watoto wake? Kwa nini watoto wake alikuwa ameshindwa kuwaambia? Anyway, mimi sijapata jibu, ila nilichopata tu kwamba nimejifunza kwamba tuombee viongozi wetu wa kiroho, tuombee wachungaji wetu, tuombee wanafamilia. Unajua wako busy wanatuchunga, lakini familia zao zinakuwa attacked, zinashambuliwa na adui. Kwa hiyo tuombee, ni kitu ambacho kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa nini, lakini anyway, nimepata fundisho tu hapa, ili ni fundisho, kila mtu anaweza akajiuliza na akapata jibu au asipate jibu. Na kwa sababu ndio hivyo, unaona madhara tunayoona ni makubwa kutokana na vitu walivyofanya, ni madhambi waliofanya. Ilikuwa so kitu cha yani adhabu ya mtu mmoja, ilikuwa adhabu ya nyumba yote, ukoo wote. Ila pia nimejifunza, of course Samuel was set apart. Nadhani Eli pia alikuwa anawajibika sana kumlea, yani of course naona ameona kama ameshindwa wale watoto wake, at least hata huyu basi angalau awe responsible kuhakikisha anasimama na huyu. Lakini huyu alikuwa, tukumbuke anyway, huyu alikuwa chini ya ulinzi wa Mungu. Alikuwa mamake ameomba sana kwa ajili ya huyu mtoto. Kingine pia naweza nikasema, nilikuwa nafikiria kwamba Samueli anafundishwa hapa, unaona, kwa sababu anaambiwa useme, ni lazima useme, nitamwambia Bwana akuadhibu. Kwa hiyo pia kingine wanafundishwa kwamba ujumbe mzito kama usiogope, yani huko mbeleni utakutana na utaface hivyo vitu, utakutana na watu na you have to send this message. Ila alikuwa mentor mzuri sana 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 sana. Pamoja na mapungufu yake tumeona, lakini nadhani alikuwa baba wa kiroho mzuri. Ndio alikuwa na mapungufu, ameshindwa kukemea familia yake mpaka imeleta madhara makubwa, lakini mimi ninavyomwangalia kwa jicho la anavyokuwa anamwangalia Samueli, amemfundisha Samueli vitu vingi, amemfundisha unyenyekevu, amemfundisha utii kwa Mungu. Na kitu ambacho hapo kimenifanya nijifunze kingine hapa ni kwamba Mungu anaweza akatumia viongozi wetu wa kiroho hata kama wana weakness. Kwa hiyo tujifunze kuona vile vitu walivyobebeshwa. Kwa sababu ni rahisi kibinadamu, unaweza kuona ana madhaifu, ukaona sasa huyu naye ananifundisha nini, mbona yeye hivyo, mbona nyumba yake hivyo, lakini Mungu atusaidie sana, yani tuone vile vitu ambavyo watumishi wamebeba na vitu ambavyo, kwa sababu Mungu bado anawatumia unless kama kweli umesemeshwa kama Samueli ukatoe ujumbe kwa huyu mtumishi, lakini don't judge them. Waebrania anatuambia kwamba watiini viongozi wenu na kujinyenyekeza chini ya mamlaka yao, kwa maana wao wanakesha kwa ajili yenu kama watu watakaopaswa kutoa maelezo. Watiini ili wafanye kazi yao kwa furaha, wala si kama mzigo, maana hiyo haitakuwa na faida kwenu. Pia kingine hapa nimekiona, nadhani Sister Victoria wamekisema, na sisi pia tujifunze kupokea ujumbe wa Mungu kwa utii, hata kama unapitia kwa watoto, kwa vijana, watoto wetu wa kiroho. Hata kama unapitia kwa watoto, ni rahisi sana kuona mtu, imagine wewe umeokoka siku miaka mingapi, unapata mtoto, una mentor, anakuja siku hiyo ujumbe kutoka kwa Mungu, unaanza, yani ni vizuri sana kuheshimu, kwa sababu Eli angeweza kuona ananiambia nini. Of course I believe Eli alijua huyu ni atakuja kuwa nabii, lakini still hatujui watoto ambao wako mbele zetu wana kitu gani huko mbele. Kwa hiyo nimependa sana vitu vilivyosema pia kuheshimu kuheshimu messages ambazo zinatoka hata kwa watoto. Amen. Pia hichi tumeongelea, nadhani vitu pia umesema unyenyekevu. Kwa hiyo verse 18 inatuambia Samueli akamwambia kila kitu bila kumficha chochote, na ndio Eli akasema yeye ni Bwana na afanye lile lililo jema machoni pake. Wow, imagine unaambiwa kitu kikubwa kama hicho, onyo kubwa kama hilo, unasema yeye ni Bwana na afanye lile lililo jema machoni pake. Huu ni utiifu wa hali ya juu, ni unyenyekevu. Unajua mtu anaweza akaja akajitetea, lakini akasema, kwanza ameconvince Samueli aseme, lakini anaambiwa, anasema yeye ni Bwana na afanye lililo jema machoni pake. It's not even about jema kwa nani, ni kwake yeye Bwana.
kwa hiyo anakuwa mnyenyekevu sana kupokea ujumbe wa Bwana. Um, na Biblia haituambii kama aliomba toba. Hichi kitu hata mimi wakati nasema tu nilitafakari. Nakumbuka tulikuwa na sisters, I think we discussed about this. Biblia haituambii. I know Sister Anna umesema pengine angeomba toba, Mungu ni Mungu wa rehema. I thought the same thing as well. Lakini Biblia haituambii, kwa hiyo hatujui. Of course based on watumishi wengine tumeona, kwa mfano kama Daudi tumeona aliomba toba, Mungu alimrehemu. Ndiyo, nyumba yake alisuffer consequences ya dhambi. Nyumba yake ilishikwa upanga, mtoto wake aliondoka, lakini Bwana alimrehemu. Inawezekana hata hapa pengine angeenda kuomba toba, labda of course labda consequences zingeendelea, we don't know, and we don't know kama alienda kuomba toba, we don't know. Kwa hiyo sitataka niongelee kwa sababu Biblia haituambii, lakini ninachoweza kusema kuna hukumu ambazo Mungu akiamua ameamua. Kama muda wa rehema kwa dhambi au adhabu unakuwa umekwisha. Nyumba ya Eli waliambiwa hata angeleta dhabihu zaidi, sadaka zaidi, azingeondoa athari ya hukumu ya uamuzi wa Mungu juu ya nyumba yake kama ukoo wa kikuhani. Maana yani ilikuwa ni adhabu ya ukoo wa kikuhani. Tukumbuke hii adhabu ni juu ya nyumba ya ukoo wa kikuhani, sio kama ni peke yake tu. Na kama tunavyoona verse 14 hapo inatuambia, kwa hiyo nikaapa kuhusu nyumba ya Eli, hatia ya nyumba ya Eli kamwe haitaweza kufidiwa kwa dhabihu au sadaka. SUV version inasema wala sadaka hata milele, yani hata milele. Na kwa hiyo Mungu hapa aliapa, na asante sana umeongelea hii, yani na amesema hata milele. Kwa hiyo hata sadaka hiyo isingeweza kufidia. Katika Agano la Kale tunafahamu wote kwamba walitumia damu za wanyama kama sadaka, zilikuwa zinafunika dhambi na mara nyingi zilizuia ghadhabu ya Mungu ikiwa kama zimeletwa kwa toba ya kweli. Lakini tunaona kwa nyumba ya Eli Mungu aliapa hapana, kwa sababu dhambi zao zilikuwa za makusudi. Ukiangalia mstari wa 13 unatuambia ndio hivyo, kama nimeona na nimesoma hapo juu, wanaye walikufuru. Hii version ya kwenye neno. Kuna version nyingine kama nilivyosema walijiletea laana, lakini tunajua kwenye Biblia sisi kwamba neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 12:31-32, Marko 3:28-29, Luka 12:10 linasema dhambi pekee isiyosamehewa ni kukufuru dhidi ya Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na kama tulivyoona alikuwa ameshaambiwa na alishindwa. Tunafahamu Mungu wetu sisi ni wa huruma sana sana sana. Ni Mungu wa rehema. Ni Mungu wa rehema. Sisi pia tumepata neema hiyo. Hatutumii tena damu ya wanyama, bali tumepata msamaha kamili kupitia damu ya Pasaka wetu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye huondoa dhambi na sio tu kufunika dhambi kama walivyokuwa wanatumia wenyewe damu za wanyama. Kwa hiyo nikisoma Waebrania 9:27-28 inatuambia kila mwenye dhambi ana muda wake wa rehema ambao hufungwa siku anakufa. Naomba nisome hii Waebrania 9:27-28. Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu, hali kadhalika Kristo alitolewa kama dhabihu mara moja tu ili azichukue dhambi za watu wengi. Naye atakuja mara ya pili, si kuchukua dhambi, bali kuwaletea wokovu wale wanayemngojea kwa hamu. Wapendwa, hatujui siku ya kufa, hatujui siku ya unyakuo ambako Yesu atakuja kuchukua kanisa lake. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha. Nimepewa neno la Waebrania 3:7-8 ambayo inasema, kwa hiyo kama Roho Mtakatifu asemavyo, leo mkisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu kama mlivyofanya katika uasi wakati ule wa kujaribiwa jangwani. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Hizi ni siku za mwisho, tukae katika toba, tukae kwenye unyenyekevu wa Mungu, lakini yani sisi ni wanadamu wadhaifu. Tukae tu kwenye toba mara nyingi, kwenye toba. Mungu aturehemu, atusaidie sana. Kipengele cha mwisho ambacho ni 19-21, 19:20-21. Bwana alikuwa na Samueli alipokuwa akikua, na hakuacha neno lolote la Samueli lianguke chini,
hakuacha neno lolote la Samueli lianguke chini. Hii ina maana kila mara Bwana alipompa Samueli neno la kuongea, Samueli alisema lilikuwa linatokea. Yaani atakayosema ilikuwa inatokea. Kwa hiyo Samueli alikuwa 100% sahihi katika unabii wake. Na kusema kweli hii ni muhimu sana. Yaani nadhani ndio mtihani au challenge ambao mtihani wa Biblia kwa mtu yote ambaye anajiita nabii. Um, Nani ameongelea? Nadhani Sister Vicky ameongelea hii, kwa sababu nitasoma kwenye Kumbukumbu la Torati. Waisraeli waliambiwa kwamba nabii halali ni yule ambaye Mungu ataweka neno lake kinywani mwake, naye atawaambia yote atakayowaamuru. Ngoja nitaisoma, ni ndefu kidogo, lakini naomba niisome kwa sababu I believe tutapata kitu. Na Viki, nimependa sana swali lako, nadhani pia linaweza likalenga hapa. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akaniambia, wamesema vema. Hii Kumbukumbu la Torati 18:17 mpaka 22. Bwana akaniambia, wamesema vyema, nitawainulia nabii kutoka miongoni mwa ndugu zao kama wewe, nami nitaliweka neno langu kinywani mwake, naye atawaambia yale yote nitakayomwamuru. Na itakuwa kwamba mtu yoyote asiyesikiliza maneno yangu atakayanena kwa jina langu, mimi mwenyewe nitamdai. Lakini nabii ambaye atanena kwa majivuno kwa jina langu neno ambalo sikumwamuru kulinena, au ambaye atanena kwa jina la miungu mingine, nabii huyo atauawa. Mtasema mioyoni, tutajuaje neno ambalo la Bwana halijanena? Nabii anaponena kwa jina la Bwana, ikiwa jambo hilo halitokei au halitimii, hilo ndilo jambo ambalo Bwana hajalinena. Nabii amelisema kwa majivuno, hamtapaswa kumwogopa. Amen. Kwa hiyo ndio mwisho. Nadhani kama tutapata huo muda tunaweza tukaenda tutadiscuss hilo, lakini na huo ndio mwisho wa somo la leo. Na kutokana na somo nililosoma hapo nyuma kuhusu toba, naomba nikaribishe mtu yote ambaye hajaokoka au anaishi ametereza, naomba nikukaribishe. Kama utapenda kumpokea Bwana kuwa Yesu na Mwokozi wako, karibu sana. Hii saa ndio hii. Saa ni sasa. Naomba kukumbusha, kuokoka sio dini, kuokoka sio dini mpya. Kwenye recording zetu kwenye YouTube hapo mwisho kuna maombi ya sala ya toba, lakini pia unaweza ukaomba hayo maombi, lakini pia unaweza kutu approach ukaongea na kiongozi yoyote humu, au mtu yote aliyekuita na kutambulisha. Unaweza kuandika kwenye social media platform zetu, kuna Facebook, Instagram, YouTube, au unaweza kumfuata mtumishi yoyote ambaye yuko karibu yako. Saa ni sasa, na Mungu awabariki sana sana sana. Asanteni. Na namshukuru Mungu nimemaliza mapema. Nilikuwa nataka nikuombe kwa ruhusa yako moderator, kwa ruhusa yenu wapendwa. Naomba tukae kabla sijarudisha hiki kipindi, lakini of course baada ya kurudisha kipindi, mara nyingi tunakaa sana kwenye vibanda. Last week tulikaa kwenye vibanda, we had a good discussion, lakini moja ya kitu, namshukuru Sister Jenny Kumtiro mtakatifu, alisema tuombee taifa letu. Mimi naombeni leo tukae pia tuombee taifa letu. Hii sauti nasikia kama tulivyojifunza leo, tumejifunza mambo mazito sana. Naombeni tutumie muda huu leo, baada ya hapa tuingie kwenye kipindi cha vibanda, tumuombe Mungu kwa ajili ya taifa letu. Nitakuomba Sister Ana, kama itakupendeza, naomba utusaidie kutuongoza. Na Mungu awabariki sana. Naomba nirudishe kipindi kwako moderator. Ni sana kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako, na kujia katika jina la Yesu Kristo. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali
Nimkubali Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye upya. Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.